kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini pia kujadili mmomonyoko wa maadili. Na hivi punde tu mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Isa Othman ametoka kuwasilisha mada ya kwanza isemayo Ramadhani na maadili. Sasa hivi nitamleta mbele yenu mtoa mada wa pili, fadhilati Sheikh Nuruddin ibn Muhammad Ahmad al-Ahdal, maarufu kwa jina la Sheikh Nuruddin Kishki. Ramadhani na ibada ndio mada ya pili ambayo itasomwa kwenu au itawasilishwa kwenu na Sheikh Nuruddin Kishki. Karibu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh mkuu na mufti wa Tanzania, kiongozi wetu, mzazi wetu, Dr. Abubakar ibn Zubair ibn Ali, Mheshimiwa Sheikh Isa Othman, mjumbe wa baraza la ulama, Mheshimiwa Nuhu Mruma, katibu mkuu, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa Sheikh Walid Al-Hadi Umar, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Ilala, meza kuu, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mada niliyotakiwa kuiwasilisha mbele yenu inasema Ramadhani na ibada. Ndugu yangu Muislam, napenda niwafahamishe ya kuwa wito wa kwanza kabisa ndani ya Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu ina miito mbalimbali, takriban aya 90 zimekuja ndani ya Qur'ani zikiwaita waumini. Walidhalika Imam Abu Bakar ibn Jabir al-Jazairi ametunga kitabu akakiita Nidaatur Rahman li ahli al-iman. Humo ndani amekusanya ya ayyuhalladhina amanu takriban 90 au 92. Lakini cha kushangaza, wito wa kwanza kabisa wa Allah ndani ya Qur'ani tukufu ni wito juu ya ibada. Sote tunafahamu ya kuwa Qur'ani ina sura 114, juzu 30, aya 6626. Qur'ani nzima ipekua vizuri kuanzia suratul Fatiha kisha njoo katika suratul Baqara, utakutana na awwalu nida'in min nida'atir rahmani li'ibadi, ni aya iliyosema ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wito wa kwanza wa Allah kwa watu wote ni juu ya kutekeleza na kufanya suala zima la ibada. Allah alipotaka kutuita hakutaka kutuita kama Waislamu au waumini, bali ametuita kwa jina la waja, ya ayyuhan nas, enyi watu, u'budu rabbakum, mwabudini mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na akaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun.
Aya hii yatoshe kila mmoja wetu kupata mazingatio ya kuwa ibada ndiyo agizo la kwanza la Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada ndiyo wito wa kwanza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na cha kushangaza, baada ya Allah kutuita watu wote pasina kuchagua wala kubagua imani za watu, akida za watu, dini za watu, amewaita kama muumba na amewaita kama viumbe, akawaambia ya ayuhan nas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabudini mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na akaumba wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun. Hapa Allah anataka kutufahamisha ya kuwa lengo kuu la kutuumba kwake ni sisi kuja hapa duniani kumwabudia yeye. Lakini cha kushangaza, baada ya kutaja ibada kaja kagusia swala zima la riziki. Aya nambari 22 al-Baqara hiyo hiyo akasema, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, mola wenu mlezi ambaye ameifanya ardhi hii kuwa kwenu nyinyi kama tandiko, wasamaa binaa, na mbingu akaifanya kuwa ni kama paa kwenu nyinyi, wa anzala minas samai ma'an, na akawateremshia kutoka mbinguni maji, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, kutokana na maji hayo akakupatieni kutoka katika ardhi kitu gani? Matunda mbalimbali ili yapate kuwa kwenu nyinyi ni riziki. Mmoja ya maulama anasema, tukichunguza aya zote zilizozungumzia ibada utakuta zina mahusiano makubwa na swala zima la riziki. Leo sisi sote kinachotuhangaisha duniani ni riziki. Ndiyo, zote ni riziki, na kila mtu anataka apate riziki iliyo njema. Twende katika suratu Dhariyat, katika aya iliyo maarufu, Allah anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba watu na majini isipokuwa waje waniabudie mimi. Sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi. Baada ya kumaliza swala zima la riziki, akaja tena akagusia swala zima, baada ya kuzungumzia swala zima la ibada, akaja akazungumzia swala la riziki, akasema, ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwenu riziki wala sihitaji kutoka kwenu mnilishe. Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwati al-matin. Ndugu yangu, ukitaka Allah akupe riziki njema kwa mapana na marefu bi ghairi hisab, upate kukaa vizuri na kuishi vizuri, siri ya mafanikio ni riziki, ni kushikamana na ibada. Siri ya mafanikio ya kuwa na riziki nzuri iliyopana pasina hisabu wala yatabu ni kushikamana na swala zima la riziki. Ushahidi, Allah alipotueleza malengo makuu ya kutuumba, aya ya pili kazungumzia riziki. Nini maana yake? Maana yake anaitaka riziki yake imfikie kwa uwepesi wa hali ya juu, ashikamane na riziki, ashikamane na ibada. Kama hili halikutoshi, twende katika sura Taha, utashangaa tena kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia mama wa ibada zote, ummul ibadat. Fama hiya ummul ibadat? Ummul ibadat ni mama wa ibada zote, ni as-salah, ni muslim kushikamana na salata. Allah katika sura Taha anamuagiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
awe anawaamrisha watu wake, familia yake, kushikamana na suala zima la ibada ya salatani. Allah anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Ewe Muhammad, waamrishe watu wako kushikamana na kusimamisha sala tano. Wastabir 'alayha, nawe Muhammad endelea kushikamana na hiyo sala. Anamaliza ibada, yatatarraq wa 'ala janahi as-sur'ati, katika masala ya rizqi. Anasemaje? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Nahitaji kila muislamu azingatie aya hizi. Amrisha watu wako kushikamana na sala tano, nawe endelea nayo. Hatuhitaji kutoka kwako riziki. Pana mafungamano gani baina ya swala zima la ibada na riziki? Wakasema wanawachuoni, ibada na riziki ni pete na kidole, ni mapacha wawili. Anayetaka riziki yake imjie kwa wepesi wa hali ya juu, ashikamane na swala zima la ibada. Aya tatu hizi muislamu zikutoshe. Katika kumalizia, tathmini leo yaonyesha idadi ya waswaliji ni ndogo kuliko idadi ya wasioswali. Na leo nataka nikwambie, Qur'ani nzima pepo ya Firdaus imetajwa mara mbili tu. Tega sikio. Na Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Idha sa'altumullaha al-jannata fas'aluhu al-Firdausa فَإِنَّهَا أَعْلَى الْجِنَانِ وَهِيَ تَحْتَ عَرْشِ الرَّحْمَنِ. Mkimwomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus. Firdaus ndio pepo ya daraja la kwanza. Wangapi wanahitaji Firdaus hapo? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah turuzuku al-Firdaus al-A'la. Al-Firdaus imetajwa mara mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu al-Mu'minun imetajwa, kisha Allah anasema Firdaus nitampa kina nani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafidhun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. تكبير. سورة إن أنزل سؤالا نالنا قد يقوم لزيكة كواته ولوميني وليفول مبيري الله. Sifa yao ya kwanza inaanza na swala, sifa yao ya mwisho inasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na ni wale ambao wanaohifadhi juu ya sala zao. Nini zawadi yao? Nini zawadi yao? Ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Madha sayarithuna ya rab, watarithi nini? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون, هاو ndio watakaurithi pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Anayetaka pepo ya Firdaus ashikamane na ibada ya sala tano. Al-Firdaus mara ya pili imetajwa tena mwishoni mwa suratul Kahfi, innal ladhina amanu wa amilu ssalihat kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mazuri, hao mafikio yao ni katika pepo ya Firdaus. Ukitaka pepo ya Firdaus lazima uamini imani iliyokamilika, na utende matendo yaliyo mazuri, na ushikamane na ibada ya sala tano. Na hitimisha ninasema, asiye swali hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Shekhe, acha ukali. Shekhe, punguza kidogo, si maneno yangu. Twende katika suratul Mudaththir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar. Jawabu ni nini? Qalu lam naku minal musallin. Aya hii inathibitisha kama hauswali ndugu yangu,
haushikamani na mama wa ibada zote kuingia peponi ni kazi. Namaliza na aya na hadithi. Aya katika suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala nasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anaahidi bonde lililojaa ndani yake uchafu wa watu wa motoni kwa wale ambao watapoteza sala tano. Mwisho kabisa, sala kama mama wa ibada zote ndiyo suali la kwanza ambalo kila mmoja wetu ataulizwa. Awwalu ma yus'alu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah. Suali la kwanza kabisa ambalo mja ataulizwa siku ya kiyama ni juu ya sala zake. Ikiwa sala zako zimetingamaa, zimekubalika, zikapita, Allah akazipokea, basi matendo yako yote yatapokelewa. Na ikiwa huna sala hata moja, matendo yako yote hayatopokelewa. Ramadhan ni mwezi wa ibada, mchana wake ni kufunga. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayefunga Ramadhan kwa kumwamini Allah na kwa kutarajia malipo mema kutoka kwake, huyo atasamehewa makosa yake yote ambayo yamekwisha tangulia. Na Ramadhan usiku wake ni kukesha kwa ajili ya ibada, na si kucheza karata, si kucheza dumna, si kucheza pool table, si kuangalia filamu. Ramadhan usiku wake ni qiyamul layl. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakaisimama katika visimamo mbalimbali vya Ramadhan kwa kumwamini Allah na kutarajia malipo mazuri kutoka kwa Allah, huyo madhambi yake yaliyokwisha tangulia yatakuwa amesamehewa. Baada kusema hayo, niseme pale nilipopatia taufiki ya Allah na pale nilipokosea au nikachapia au nikatereza, ni ubinadamu. Nitumie fursa hii kuipongeza baraza BAKWATA mkoa chini ya shekhe wetu Sheikh Walid Al-Hadi Umar kwa mkutano huu mzuri kabisa. Allah kubarik na hongera sana, hakika mkutano ni mzuri na umefana, na tuko pamoja. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.